لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. بروفيسور أبو مهدي، أبو مهدي، hali ni mbaya huko nje. Uruhusiwi kutoka nje hata kwa sekunde moja. Kwanza kinyangalika wewe, shetani wa mguu mmoja, nuksi mikosi wewe. Nchi itajua. Wangoni wanaita pamlomo. Mone, umenisomesha. Frenki, jiangalie au dishi linayumba. Mtaenda Segerea. Unapojua Segerea? Huyu mwanamke ni mnyanyasaji. Ana chuki sana. This is bad. This is not a healthy relationship. Sitaki. Kuna mwanamke anaweza kukuvumilia kwa tabia zako kama hizo? Only to find out you have a wife, a kid, and another one on the way. George! That's for disrespecting me. And this for being a mother. Felix Lima! Georgie! Georgie! Oso mpenda kaingia.